jamani, hatari. Kwa ngazi yao ndio vile, lakini ngazi yangu napiga ngoma na Bwana anashuka. Bwana hana upendeleo. Wewe mwabudu, tutamuona atakuhudumia. Lakini tukisema kwamba mimi kitu ni kelele kwa watu, si utaratibu, hapana. Yeye anataka sifa. Mungu anapenda kusifiwa, na akisifiwa atakuhudumia. Wimbo wa kwanza wa Biblia ulioimbwa baada ya wana wa Israeli kuvuka bahari ya Shamu ulikuwa ni wimbo wa sifa na shukrani kwa Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 2, Musa aliwaamuru wana wa Israeli kumsifu Mungu kwa wema wake kwa kuwapa nchi ya ahadi. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 10. Wimbo wa Debora, wimbo wa Debora hasa uliwaita watu kumsifu Mungu. Waamuzi 5 mstari wa 9. Hamu ya Daudi ya kumsifu Mungu pia imeandikwa katika historia ya maisha yake. Samueli wa pili mstari wa 20, sura ya 22 mstari wa 4, mstari wa 47 na mstari wa 50. Mambo ya Nyakati na kuendelea utasoma. Na katika Zaburi aliandika Zaburi 9, Zaburi 18 na nyingine kwa ajili ya kumsifu Mungu. Waandishi wengine pia wa Zaburi wanawaita watu wa Mungu kuishi maisha yao katika kumsifu Mungu. Zaburi 33, Zaburi 46 na kuendelea. Kiswahili cha kawaida au Kiruba cha kawaida. Hali hapo na reference Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 6. Au lugha isiyojulikana duniani ndio rapa samtara rashika. Hiyo ni lugha ya juu ambayo hata shetani hajui. Hiyo tunaita ni lugha ya mbinguni, lugha isiyojulikana. Kama lugha za malaika. Hizo ni kama lugha za malaika. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 1. Usemi wa jinsi hii hautokani na kujifunza kwa mara nyingi. Haieleweki kwake anayenena. 14 mstari wa 14 Matendo. Na kwa wale wanaoisikia 14 mstari wa 16. Maana yake ni kwamba unaponena kwa lugha, unapokuwa umejazwa na Roho Mtakatifu na neno na lugha, baada ya kunena kwa lugha unaweza usijue ulikuwa unazungumza nini. Na wale wanaokusikiliza, wale majirani ambao uko nao namna hii, hawatajua wewe unazungumza Kilugha au unazungumza lugha gani. Atasikia sauti tu inatoka, lakini wewe una mawasiliano moja kwa moja na Mungu mbinguni. Kwa hiyo ndio maana naandika hautokani na kujifunza. Kwa hiyo najibu jibu la ndugu yangu wa jana aliyesema kwamba tunapokuwa kanisani tunajua. Sasa anzeni kuomba kwa lugha, kunena kwa lugha. Biblia inakataa. Biblia inakataa, sio mimi. Neno la unajua vitabu hivi wake ni kwamba mtakaporudi mtakuwa na nafasi kubwa na Biblia yenu kusoma na kujifunza zaidi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu yeyote atakayekwambia tumeomba sana sasa, haya tuombe kwa lugha, tuombe kwa lugha. Sio sawa. Sio sawa. Namba 2, kunena kwa lugha kunajumuisha roho ya binadamu na roho wa Mungu. Roho hii na roho wa Mungu zinakutana pamoja, zinafanya shirikisho, zinakuwa roho moja kwa utukufu wa Mungu. Mtu huyo ananena lugha. Hapa chini roho hizi zinazoendelea katika akili, roho hizi zinaendelea katika akili. Unajua unaponena kwa lugha kuna akili inafanya kazi na roho wa Mungu anakufanikisha. Huwezi kusema bila roho wa Mungu kuwa pamoja nawe, huwezi kusema kwamba sasa nitumie akili yangu binafsi, haitawezekana. Lazima akili na ndani, hata kuomba unaomba kwa roho na unaomba kwa akili, si ndio? Kwa hiyo hizi roho zinaendelea katika akili. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 2 na mstari wa 18. Na kujiombea mwenyewe au kuwaombea wengine kwa msukumo wa moja kwa moja wa Roho Mtakatifu, mbali na shughuli zinazoendelea katika akili. Hapa na maana kwamba unapomwombea mtu chini ya uwepo wa Roho Mtakatifu, akili yako
Inawezekana Kiswahili mtakusikielewa vizuri, lakini ni vizuri kwa sababu kuna kipindi cha maswali tukaungana zaidi. Kunena kwa lugha kuna kusanyiko. Katika kusanyiko ni lazima kuambatane na tafsiri iliyotolewa na Roho mwenyewe ambayo inaleta yanayozungumzwa, maana na matamshi yenyewe kwa jamii ya waumini. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 3, mstari 27 na mstari wa 28. Hapa manangu ni kwamba watu wanapokuwa katika ibada, watu wananena kwa lugha. Mtu anapotoa unabii au tabiri, lazima Mungu atamwinua mtu mwingine akatoa tafsiri. Lazima atatoa tafsiri. Na haijalishi kama mnafahamiana. Dada huyo anaweza kuwa anatoka Bukavu, amekuja kutoka kusali, anakwenda sasa anasema muda umeenda, muda niingie sali. Anaweza kaingia huko akanena kwa lugha, akatoa unabii, wewe ambaye hufahamu ukatoa tafsiri. Biblia inasema roho ni yule yule. Roho ni yule, hakuna roho zaidi ya mmoja. Roho ni yule yule, na roho hakosei, wala roho hapigani na roho. Haleluya. Kunena kwa lugha katika kusanyiko ni lazima kufanyike kwa utaratibu. Mungu ni Mungu wa utaratibu, si ndio jamani? Wote ni wanafunzi wa Biblia hapa. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Wewe unaponena kwa lugha, mzee akinena kwa lugha, kama Mungu ni Mungu wa utaratibu, mtumishi wa Mungu akikuwekea mkono, roho atazimika mwenyewe. Sio kwamba hafai kunena kwa lugha, sio kwamba hafai kutoa unabii, lakini Mungu ni Mungu wa utaratibu. Wewe ukinena kwa lugha, yule kanena kwa lugha, yule kanena kwa lugha, nani atatoa unabii? Na roho wa Mungu watii manabii. Si ndio jamani? Roho wa Mungu watii manabii. Kwa hiyo ukiwekewa mkono namna hii, utajikuta kwamba yule roho mwenyewe anashuka. Na Bwana kwa sababu ana kusudi na kundi hili, yule atainuka. Akisema na mwanadamu, hili na hili na hili ni chukizo machoni kwa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Roho anamaliza hivyo kama kuna ujumbe. Kama sivyo hakutoka kwa Mungu. Nimekwenda mjini, kuna ajali itatokea kwa watu. Jana nilizungumza habari ya roho wa uongo. Kuna mtu anajifanya jambo roho. Na Bwana wa majeshi anasema, Mungu anasema tutakuwa na ajali ya ndege, utakamatwa na serikali. Tafungwa bure. Mungu sio Mungu wa kugarikisha. Mungu ni Mungu wa rehema na neema. Na Mungu kama akitaka kugarikisha, lazima atawaambia mtumishi wake kwamba tubuni, kwa sababu hili na hili na hili linakuja. Kinyume na hapo nashusha mzigo hapa ambao ninyi mtapata tabu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo katika kunena kwa lugha lazima kuwe na watu kwanza wafundishwe utaratibu na kanuni zake. Ukishazifahamu wale inapendeza tu kanisani, wala haifungui. Tafsiri za lugha ni namba 8 hapo. Huu ni uwezo unaotolewa na Roho mwenyewe. Uwezo wa kutafsiri lugha sio mchungaji wala shemasi wala mshirika. Uwezo wa kutafsiri lugha ni Roho mwenyewe Mtakatifu, anampa amtakaye. Anampa amtakaye. Roho wa Mungu anakuja mpaka kwa kaka hapa ti. Akishuka huyu anatoa tafsiri sahihi na tafsiri ambayo isiyo na mashaka. Tafsiri isiyotiliwa wasiwasi, tafsiri isiyo na mashaka. Akitabiri mtu au akileta ujumbe ni sahihi, umetoka kwa Mungu. Sisi waumini, sisi tunamjua Kristo kama Bwana na Mwokozi, lazima tukubali na kuamini. Japo tunaweza tukaupima. Tumeruhusiwa kupima. Roho wa Mungu aliyeko ndani yako atakushuhudia kwamba hii sio sawa. Hii sio sawa. Na huwezi kusema kanisani, hii sio sawa, utaharibu Mungu. Wewe unaigiza wimbo tu. Mungu Yesu leo. Ikiisha hiyo habari inakuwa imepatikana. Utulivu unakuwa umepatikana. Kwa hiyo lugha inapotafsiriwa inatafsiriwa lugha ambayo ni sahihi. Lugha zilizotafsiriwa zinaweza kuwa njia ya kujenga. Wakati wa kusanyiko zima kuna kutokea usemi huo, taarifa au salamu
zinazokuja kutoka kiti cha rehema cha Mungu ni kwamba ni kwa ajili ya kanisa la Mungu. Mungu hawezi kuleta taarifa za kufarakamisha watu, kusambaratisha watu. Huyo sio Mungu ninayemjua. Mungu analeta taarifa za kuponya, za kutia moyo. Karama zaweza kupewa yule anenaye kwa lugha au mtu mwingine. Wale wanenao kwa lugha inawapasa pia kuomba karama ya tafsiri ya lugha. Jana nilisema tafsiri sana kwa karama kuu ya Korintho wa kwanza 14 mstari wa 13 nitaikuta. Haleluya, haleluya. Amen. Sasa kuna karama kwa kanisa. Kanisa letu la Pasaka Kasapa. Kanisa letu la Kasapa kuna karama na vipawa ambavyo Bwana ametupa. Mtumishi wa Mungu, mchungaji wa kanisa letu la Kasapa, yeye kazi yake ni kuwalea vijana, kuwalea washirika ili zile karama ziendelee kukua na baadaye zikaweze kutumika kwa utukufu wa Mungu. Hivyo ndio wajibu wa wachungaji, ndio wajibu wetu. Sasa karama za huduma za kanisa, Waefeso 4 mstari wa 11, Biblia inasema naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Karama ambazo Bwana ametoa kanisani ziko 5. Karama ziko 5. Mimi ni askofu, lakini ni zaidi napenda kuwa mchungaji kuliko mchungaji zaidi. Mmezisikia hizi karama zilizosomwa? Askofu hamna mle ndani. Biblia inasema atakaye kazi ya askofu ataka kazi njema. Kwa hiyo ni kazi. Uchungaji ni wito. Tofauti ipo kidogo? Kubwa. Tofauti ipo kubwa. Sisi maaskofu ni wabaya wala sitaogopi nao. Isipokuwa vile ni vyeo vya uongozi, vyeo vya utumishi, lakini askofu ni mchungaji. Superintendent ni mchungaji. Dr. Komba ni mchungaji. Kazi kubwa ambazo Bwana alituachia kwa Efeso ni hizo 5. Wengine wako hivi, wengine wako hivi, wengine wako hivi. Lakini wengine Hello. Wengine anasema wengine, maana kuna watu wengi, kuna zaidi ya mtu mmoja. Anasema mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Si ndio Leo watu hawataki kuitwa walimu. Watu hawataki kuitwa wainjilisti, wanataka kuitwa prophet. Wanataka kuitwa maprofeti, wanataka kuitwa maapostoli, wanataka kuitwa mabishop. Kwa nini? Hizi kazi za kutoa mwanadamu alitoa Kristo mwenyewe kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo ambaye ni kanisa. Na katika kulijenga kanisa lazima huduma hizi 5 ziwemo kanisani. Kwa nini watu wengine nafasi ambazo Bwana amewapa hawataki kuzitumia, hawataki kuzitumikia? Shida ya binadamu. Hawa watu wanafanya kazi kwa kufaidiana. Ukianza mwisho, mwalimu ndio anayefundisha, si ndio jamani? Wote tumepita shule za baba mpaka la Mungu. Kama na jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mimi pagani lakini ninafundishwa na mwalimu. Kwa hiyo mwalimu ana wajibu na kazi kubwa katika kuniinua mimi katika kiroho. Mchungaji ni baba, pastero,
au revera au pasta, ni yule yule. Yeye ni baba. Kundi hili ambalo liko hapa Kasapa, Bwana ameliweka kwa kusudi maalum, na mtu huyu ambaye atalisimamia kundi hili ndiye baba wa nyumba hii. Yeye ndiye baba wa nyumba hii, mchungaji, pastero, revera, mkuu wa kituo hiki. Yeye ndiyo baba wa humu. Biblia inamwambia kemea, karipia, lakini kwa upole. Mtu akifanya vurugu mkemee, lakini unarudisha kundini kwa upole. Kwa hiyo sasa pastor mkarisha, sio Biblia inamwambia kukemee. Biblia inamwambia kukaripie, kwa sababu desturi yako au tabia yako sio sawa sawa karibu kundi. Lakini anakukemea kwa utaratibu, kwa upole, kwa upendo, anakurejesha kundini. Ndio kazi ya mchungaji. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Wako wengine wainjilisti na askari wa Yesu wanakwenda sokoni, wanakwenda vitani kugombana na shetani, kupigana na shetani, na most likely shetani anashindwa kwa jina la Yesu, kwa sababu mwinjilisti huyu anahubiri habari njema za ufalme wa mbinguni. Watu waache dhambi, wamkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na hatimaye waokolewe. Haleluya, haleluya. Amen. Huyo ndio mwinjilisti. Unakuta mwinjilisti hata kama sio Methodist. Hata kama sio Methodist. Ukikutana na mwinjilisti, una shughuli zako nyingi. Mwachie hata shilingi 2 ndio maji ya kunywa. Mwachie shilingi 2 na kuomba kwa jina la Yesu. Ukikutana na mtu yoyote ambaye anazungumza habari za ufalme wa mbinguni, jasho limemtoka au dada gauni limelowana jasho, mwachie maji ya kunywa. Haleluya. Sababu yake ni nini? Sababu yake ni kwamba yule yuko vitani. Yule yuko vitani. Analiinua jina la Kristo ili Kristo aweze kujipatia mateka, shetani anyang'anywe kutoka kwenye ufalme wake. Haleluya. Amen. Ndivyo ilivyo. Ukimwona mtu yuko anahubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni, usipite tu hawa nao hawana kazi. Hana kazi. Mungu amempa kazi maalum. Mwinjilisti anapigana na shetani kutumia jina la Yesu, na shetani anakuwa ni mshindi. Wale mateka anawachukua, anampelekea mchungaji, anamwambia chunga watu hao. Chunga watu hao. Watazame watu hao. Wafundishe jinsi ya kuenenda, wafundishe mienendo, wafundishe tabia mbaya na mambo mengine yasiyofaa. Wakifika pale, mchungaji naye anawatazama, anamwambia mwalimu teacher, mwalimu njoo kuingia. Wafundishe maneno ya Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, na neno lilikuwa kwa Mungu. Huyo neno ni mstari wa kukumbuka, kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na neno akakuvaa mwili akakaa kwetu, nasi tumeuona uso wake na utu wake, uso sawa na wana wa Mungu, amevaa neema na kweli. Wanakwenda kidogo kidogo, kutoka hatua kwenda hatua kwenda hatua kwenda hatua. Maana yake walikuwa wachanga, sasa wanaanza kutambaa, sasa wanaanza kutembea. Kwa hiyo shetani amekuwa amenyang'anya mateka, wamekuja kwa Bwana Yesu. Hii ni kazi ya mwinjilisti. Ni kazi ya mwinjilisti. Sasa kazi zinazosumbua watu sasa hivi, sijui kuliko kazi zinazosumbua watu, apostle na prophet. No? Mimi sina ugomvi. Mimi binafsi sina ugomvi. Ila kanisani kwangu apostle na prophet si wapage microphone. Si wapi. Mimi ndio nimewekwa hapa na Mungu. Microphone sikupi. Mchungaji anatuambia mambo gani? Nasema hivi, mimi prophet na apostle, kama roho wa Mungu hajanishuhudia madhabahu siku. Kwa sababu gani? Atasimama madhabahuni, atamwaga matango machungu. Matango mnayajua? Atamwaga matango machungu, ataharibu kanisa. Ataharibu kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana amesema nilikuwa katika ndoto
nilikuwa ndani ya Roho. Anasema ndugu kama hajaokoka sio ndugu yako, kama hajampili Kristo kama ndugu, huyu si ndugu yako. Huyu ndio yangu, ndugu wangu. Tumezaliwa mama mmoja baba mmoja, na huyu tofauti ni nini? Hajapata neema kumpili Kristo kama Bwana na Mwokozi. Utamkataa kwamba sio dada? Eti jamani, semeni nini? Utakataa. Sasa neema ya Mungu haijakufikia, ndio maana hujaokoka. Neema ikifika ukapili Kristo kama Bwana na Mwokozi, na utazidi kuwa dada, utazidi kuwa bwana mdogo. Haleluya, amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kila mtu anafaa kupewa madhabahu hii. No, capital no. Ile no kubwa. Hii sio madhabahu ya mchezo. Hapa ni mahala watu wanakuja wanalia, wanamlilia Mungu, wanalitia jina la Bwana. Bwana anashuka kwa mfano wa moto. Watu wanapata majawabu. Sio kila mtu kuchezea hapa. Sio sawa. Mchungaji mkali, hakuna mchungaji asiye mkali, labda huyo hapa sasa. Hakuna mchungaji yoyote asiye mkali. Ataona unaharibu kazi ya Mungu na Mungu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Hayupo. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Na hata hao watu sina ugomvi nao, nimesema mwanzo. Nimesema narudia tena, sina ugomvi na maapostoli wala maprofeti. Sina ugomvi nao. Hawezi kufika kumwambia mimi naitwa Ezekiel Likoma, mtumishi wa Mungu kutoka Dar es Salaam. Lazima mimi ni apostle, mimi ni prophet. Bwana alipisha nikiwa mpaka mbingu ya tano. Akanionyesha madhara ya kule mbinguni, akanionyesha mandhari ya kule mbinguni. Akaniambia unaona hii? Mbingu ya sita ni hii. Kafanya hivi, alafu nitakuleta siku moja. Haiko kitu. Biblia inasema utabiri wowote au huduma yoyote nje ya kitabu hiki hautoki kwa Mungu. Unatoka kwa shetani. Kitu chochote kinachofanyika kanisani kwa utukufu wa Mungu lazima tuwe na reference Bible. Lazima. Jana nilifurahi. Mtumishi wa Mungu Reverend Mchwa alisimama kujaribu kufafanua, na alifafanua nikafurahi. Nilibaki tu ninatazama mwenyewe. Kitu chochote kama hakiendi sawa sawa na constitution ya Methodist, the World Methodist, sio cha kwetu. Na sisi tunafuata Biblia. Kwa lugha nyingine amesema hivi, sisi wa Methodist mambo yote hatufanyi nje ya Biblia hii. Ndio lugha nyingine. Kama wewe uko nje ya Biblia hii, wewe sio Methodist. Akasisitiza akasema, tunasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Purely biblical. Ni kibibilia kabisa. Sasa siku hizi zimekuja Biblia za kisasa. Biblia za kisasa zinaitwa biblia.com. Sijui ni nini, kwa sababu tu muda ulikuwa mfupi. Sikupata muda mrefu sana kukaa na mzee mtumishi wa Mungu Mchwa, Reverend Mchwa. Lakini zile Biblia zilikuja kama 3 hivi Dar es Salaam. Zikawa zinapeanwa. Serikali ilipokuja kununua, mimi na bahati nzuri nilikuwa nimeshapata moja. Na ifika siweki. Ina mambo mengi yasiyofaa. Na ndio hizo ambazo zinakwenda kumwagwa ili kwamba nanyi mzipate. Yesu si mwana wa Mungu. Yesu alikuwa na girlfriend. Unanielewa kusema girlfriend? Yesu alikuwa girlfriend, alikuwa naye Maria Magdalene. Hayo naomba ni Biblia ile, sio mimi. Ndio jamani. Na ndio maana alikuwa anatoka Bethania kwa anazipata shughuli zake, anarudi kwa kina Maria Magdalene hapa. Alikuwa anakula bure tu hahemeni, hafanyi nini, lakini alikuwa anakula na watu zaidi ya 12. Wanakupa pale kwa kina Lazaro hapa. Ni madada wawili walikuwa na kaka yao mmoja Lazaro. Anakwenda na timu yake wanakula na sasa ni uharibifu wa shetani. Biblia inasema Yesu alijaribiwa kwa mambo yote lakini hakutenda dhambi.
Sasa kama alijaribiwa kwa mambo yote, hakutenda dhambi, girlfriend amempata wapi? Uharibifu wa ibilisi, si ndio jamani? Uharibifu wa shetani. Kwa hiyo maprofeti, sisemi wote wala sina ugomvi nao, wengi wanakwenda wanatumia akili zao wenyewe, wengi hawafuati maandiko, wengi wanafikiria ndivyo hivyo, na wakati mwingine anaweza katoa utabiri au unabii wa kukuchunganisha wewe na ndugu yako au wewe na jamaa yako wa karibu. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika hizi huduma mbili za kwanza, atupe macho ya rohoni, macho ya kuyaona. Naanza na mitume, cheo cha mitume, ukurasa 20 kwenye watu wenye vitabu. Cheo cha mitume kinatumika kwa baadhi ya viongozi wa Agano Jipya, mwakilishi binafsi wa yule aliyemtuma. Cheo hiki kilitumika kwa Kristo, ambao tunaipata Waebrania 3:11. Wanafunzi pia, Paulo pia, kuna maandiko mengi yako hapo mtayasoma baadaye. Lakini neno mitume lilitumika katika Agano Jipya kwa ujumla kwa ajili ya mwakilishi wa kanisa aliyetumwa kama vile wamishonari wa kwanza wa Kristo. Kulikuwa kuna Kristo wa mishonari waliokuwa wanakuja, wengine walikuwa wanajulikana kama mitume, wengine wanajulikana kama mishonari, inategemea alikuwa anakwenda sehemu gani. Lakini kazi kubwa ya mishonari ni mtu aliyetumwa, na ni mtume ni mtu aliyetumwa. Lakini leo mitume hapa mjini ndio wanaofungua makanisa, kutupinga makanisa yetu. Bwana tusaidie sana. Anakwambia mimi ni moto, kanisa fulani halifai, hameni njoni huku, kumtapata hiki na hiki na kile. Hapana, kazi ya Mungu ya namna hiyo. Kazi ya Mungu ni ya mashirikiano. Namba 2, mitume katika maana hii ya ujumla wanabakia kuwa ni muhimu sana katika swala la Mungu katika kanisa. Kama kanisa likiacha kuwatumia watu wakajazwa na Roho, basi kuenenda kwa Injili ulimwenguni kote kutazuiliwa. Kwa upande mwingine, kwa kadri kanisa linavyotoa na kuwatuma watu hao, linatimiza kazi ya umisheni na kubakia wanafunzi wa Yesu Kristo. Yule anasema Bwana Yesu anasema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha yote niliyoamuru. Hilo ni agizo la Bwana Yesu, mkiwafundisha yote niliyoamuru. Mtume kwa kawaida alitakiwa atoke Lubumbashi aende Kolwezi, aende huko mbali na mbali kupeleka habari njema ya ufalme wa mbinguni. Lakini mitume sasa hivi unakuta yeye anakuwa ni mtume, nabii na mchungaji. Sasa sijui, lakini hata hapa nadhani Mungu tu atusaidie. Usimame unaposimama, usije ukateleza ukaingia shimoni. Simama unaposimama, usije ukateleza ukaingia shimoni. Mbuzi kwenye majani ya kijani, majani mabichi, atakula sana majani. Kwenye majani makavu atapata kiu, anaweza kaondoka au akala majani hichi. Hapa Kasapa ni mara yangu ya kwanza kufika Kasapa, lakini mimi sina wasiwasi wala sina shaka na uongozi wa sina. Kwa nini nasema basi kipendeni? Sina sababu. Nasema hivyo kwa sababu Methodist, mimi nimefanya semina kanisa kama hili la Methodist, lilijali nifurika mpaka kule nje. Injili niliyoisikia Methodist ni injili ya wima, injili aliyotuachia Bwana Yesu ya kuwafanya wanafunzi, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Bwana Yesu. Hata mchungaji wa Methodist akitaka kusimamia kwa madhabahu, wala sihangaiki naye kwamba sasa tufanye na madhabahu hii, microphone hii, maji haya karibu. Kwa sababu unajua akisimama, tunafahamu hawezi kusema mambo ya kuungaunga. Unajua mambo ya kuungaunga, yaani achukue hapana, nyoka hiyo.
Ukishaona mtu amenyoka anahubiri injili ya Bwana Yesu, hawapendezi washirika, hiyo ndio injili ambayo Bwana Yesu alituachia. Umekosa, utenda dhambi, tu utasamehewa. Umekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, tu utasamehewa. Sio kwa kweli itabidi nifunge siku 3 ni mhoji Mzee amefanya hivi, mimi siamini. Kafanya. Kama Yesu alijaribiwa kwa mambo yote ya kutenda dhambi, wewe umezaliwa na mwanamke wa kawaida, wewe ni nani? Si ndio jamani? Sisi ni kina nani? Ni neema tu inatusaidia. Fulana ametenda dhambi, fanya uchunguzi kama kiongozi, ukikuta imethibitika ni sahihi, muite, mwambie nimepatishwa hivi na hivi na hivi. Je, ni kweli maneno haya? Mimi kwangu nikikuita usini kwangu, nikakwambia nimesikia kuna hili kwa habari hizi, mimi nataka unijibishie ni kweli. Ukisema ni kweli, nakwambia pata. Unajua pata kushinda, tunafanywa pata hivi. Pata, umepata. Kwa nini umepata? Hukupata kwa sababu umetenda lile kosa. Hukupata kwa sababu umetenda ile dhambi. Umepata kwa sababu umekiri, umekubali. Kwa hiyo njia inakuwa ni nyepesi kukusaidia. Sio ndio naliona. Mimi kwa sababu mnazungumza, mimi nilikosa kukao. Mimi sikuwepo hapo. Watu wananizulia tu kunichafua. Wewe mtaka mimi naweza kufanya hivi namna, unaweza. Lakini jambo la kukubali kwanza ni ushindi, ni unyenyekevu, ni ukiri. Uko tayari kuridhisha na Bwana? Niko tayari. Piga magoti nikombe. Simple that. Lakini tutakuka kamati ikae, kamati ya kina mama ikae, kamati ya majani zangu ikae. Yesu angekuwa na complication hizo, sisi tungeogopa kweli? Bwana tusaidie sana. Amen. Kwa hiyo tunapofanya makosa tuwe wepesi wa kuwa na ukiri. Tuwe wepesi kukubali makosa. Ndio siku moja kabla sijaokoka, nilifanya kitu kidogo. Niliuza sementi. Sementi mnajua simama. Niliuza sementi imefika kama 3,000 hivi. Unataka nini? Nilikuwa nafanya kazi na watu kama 160 tunajenga barabara. Tukakaa miezi 3, hakuna mshahara. Mvua inanyesha. Magari hayatoki huku kwenda huku. Tulipo ni hapo. Magari yamejitia mpaka tairi ziko chini. Mimi nikawaonea wanawake huruma. Nikamwambia dereva wa Katapila, makatapila na D12. Nenda upande ule, uchukue wanawake wote wenye mimba, wote na watoto wachanga wenye mabegi. Kuweka kwenye ile basket. Kwenye tope. Kilomita 8 uamwage kule na wa huku uamwage watu wazima hapa. Tukakaa ile dozi kaisha kabisa, nikauza sementi. Nilipouza sementi nikapata hela za kutosha. Nikamwambia jamani, mimi nimeuza sementi hapa. Mimi ndio mkubwa wenu. Bwana mkubwa akija, mimi ndio nitafukuzwa, nyinyi mtabaki. Sasa mimi nachukua hela nyingi, mimi nawapeni kidogo, sio rushwa. Mimi ndio nawapa na naweza nisiwape vile vile. Wakati usije huko. Baba yangu ameokoka. Mama yangu ameokoka. Ndugu zangu wengine baadhi wameokoka. Mimi sijaokoka. Nilipata zile pesa, nikachukua kila mtu nikamkatika. Wewe una mke? Ndio. Chukua hizi. Tuma nyumbani za kukalipe kodi. Tuma nyumbani kanunue chakula. Tuma nyumbani kanunue chakula. Nikawapa watu wote, ila mimi nikabaki nazo nyingi. Marehemu alikuwa bado ni waziri Magufuli. Akaja kwenye site. Amefika hafai tope na kila kitu. Sasa niliposikia anakuja, mimi nikachukua pickup yangu, nikamfuata kilomita 30 kwenye lami. Alipofika kule, Selemani, vipi Selemani kama? Mheshimiwa, naomba tawala kwenye. Pamoja na kwamba nilikuwa sijaokoka, lakini baba yangu alinifundisha uaminifu. Uwe mwaminifu. Nikajikuta baba ameniambia niwe mwaminifu. Sio mwaminifu. Nimeuza mali za watu, mifuko 3,000. Hela nimegawa, nimekula, zingine ninazo. Ngoja nimuwahi huyu mtu. Kule nikamuombe msamaha. Nafika kule, Selemani, vipi Selemani? Tukamsonga pale na nini. Mheshimiwa,
naomba nikwambie kitu. Ndio sema nimejaribiwa. Na yule marehemu alikuwa ni mtu wa dini sana, Katoliki nzuri. Nimejaribiwa. Nimejaribiwa. Umefanya nini? Ninauza mifuko 3,000. Kwa nini? Tulikuwa hatuna nani? Tulikuwa hatuna hela matumizi. Akakaa kimya. Lakini nimekwisha muomba msamaha. Tulipofika kule kwenye kambi, wakauza. Jamani, nasikia mmepewa hela hapa. Tumepewa. Mmezipata wapi? Ulikuwa unajua nilipozitoa. Lakini kwa nimeshamuomba msamaha. Aliniambia usirudie tena mambo haya. Nimekusamehe, usirudie tena mambo haya. Nisingefanya hivyo ungenifukuza kazi. Lakini kwa sababu nilionyesha moyo wa unyenyekevu na kukubali kosa, nikapata neema. Vile vile kanisani nilivyo, kuna watu wanakama kanisani kutusumbua. Hatuwafukuzi nje kwa sababu Yesu ndiye aliyefia msalabani. Tunakuombea tu Mungu akugonge nyundo ya moto ili akubadilishe, akufanye upya. Ndio kazi ya wachungaji. Wachungaji ni watu muhimu. Lakini pia pamoja na kwamba sio sehemu yake na nafasi ya kufundisha, usiende kwa mchungaji mikono mitupu. Usiende. Kama mchungaji mikono mitupu fanya. Huyu akikukua sasa hivi atakuja nyumbani kwangu. Mimi na familia ndogo. Tuna familia ndogo. Lakini mtu akija mwanamke yule, yaani mke wangu mimi, utaona anahangaika anatafuta soda, anatafuta. Wewe ukinywa soda mwingine akija atakunywa nini? Usiende mikono mitupu kwa mchungaji. Nenda na sukari. Nenda na mchele kama unaweza. Nenda na kuku. Humu ndani magoti yanauma, tunaomba usiku. Saidie familia fulani. Wabariki. Watoto wake wana mitihani, wasaidie wafaulu. Wewe Mungu ambaye umeniita kwa ajili ya watu wako, ukaonekane sasa, ukatende kwa utukufu wa jina. Sasa kwa usiku wewe unaona kuna mtu anafanya anahangaika kwa njaa. Lazima tufanye appreciation ni kwa sababu tunataka. Appreciate for the sense. Wachungaji ni muhimu mno. Wachungaji ni watu muhimu. Kwa hiyo tuwalee, tuwatunze wachungaji wetu. Haleluya, haleluya. Kazi za mitume wa Agano Jipya ilikuwa ni kuanzisha makanisa, hiyo tumekwishaona. Ingawaje mitume wa kwanza waliweka misingi, hawana warithi. Hakuna mtu anaweza kusema kwamba mimi nafanya kazi kama alivyokuwa anafanya Paulo. Hakuna. Ila tunajifunza kutoka kwao mitume na manabii wa kanisa la kwanza. Somo linalofuata manabii. Ukurasa 22 karibu na malizia sasa na kuingiza mwingine. Manabii wa Agano la Kale ni msingi wa kuelewa huduma ya kinabii katika kanisa la kwanza. Kazi yao kimsingi ilikuwa ni kulisema neno la Mungu kwa roho ili kuwatia watu wa Mungu kubakia waaminifu kwa uhusiano wa agano. Agano likishatolewa lazima ukishaingia katika agano lile lazima upate mtu wa kukutia moyo. Manabii waliokuwepo katika kanisa la kwanza waliendelea kutoa huduma hiyo. Na hata sasa tunapaswa, tunafanya kusimama katika nafasi ile. Ukiona mtu amerudi nyuma, usimwache, mfuate jioni, mtembelee, msalimie, msabari, una shida gani, unaugulia vipi, omba naye. Ana matatizo mbalimbali, muulize akwambie, lakini tulisihi jina la Bwana amsaidie katika shida yake. Mchungaji sio kukaa, hata hawa watumishi wa Mungu wengine mitume na manabii hapana. Lazima kuvisit watu. Ndio maana mchungaji, kwa sababu ana mambo mengi, ndio maana tunaweka wazee wa kanisa na kutuma mzee wa kanisa nenda huko, dada wa kanisa nenda huko, shemasi kule nenda kule. Jioni mnaletea taarifa, mnakuwa mmepunguza kazi sana. Haleluya, haleluya. Amen. Tunakwenda kwa injilisti. Ukurasa 25. Wainjilisti katika Agano Jipya, wainjilisti ni watu wa Mungu waliokirimiwa na kutumwa na Mungu kuhubiri Injili.
yaani habari njema ya wokovu kwa wale ambao hawajaokoka, na kusaidia kuanzisha kazi mpya vijijini na mijini. Injili inapotangazwa huchukua pamoja nayo hadi na nguvu za Roho. Warumi kwa huduma ya Filipo mwinjilisti, Matendo ya Mitume sura 21 mstari wa 8, inatoa picha kamili ya kazi ya uinjilisti kufuatana na mpango wa Agano Jipya. Filipo alihubiri injili ya Kristo, wengi waliokolewa, wakabatizwa kwa maji mengi, ishara, miujiza na uponyaji vikafanyika, na watu wakamtukuza Mungu. Mwinjilisti sio kukaa tu mjini, nenda mtaa huu, nenda mtaa huu, nenda sehemu hii, nenda sehemu ile, nenda kijijini, nenda hivi. Ndio mwinjilisti. Namba 2, mwinjilisti ni wa muhimu kwa kusudi la Mungu kwa kanisa. Kanisa lazima liwe na mwinjilisti. Kanisa lazima liwe na wainjilisti. Mchungaji atawachukua vijana au kundi maalum, watafundishwa jinsi ya kuinjilisti, jinsi ya kufanya mwinjilisti, jinsi ya kuhubiri neno. Wanakwenda vijana au watu 5 6, anahubiri mmoja habari njema ya ufalme wa mbinguni. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Acheni dhambi. Yeye Yesu ni njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwangu bila njia ya Bwana Yesu. Nafasi iko tayari. Nani yuko tayari kumkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Mtu mmoja anatoa habari njema ya ufalme wa mbinguni, na watu walioko pembeni watamsaidia katika kuimba na kufanya mambo mengine. Huyu anapoendelea kuhubiri, mmoja anamkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi. Kati ya kundi alionayo, mmoja atamchukua huyu, ama ni wa kike ataona na wa kike, ama ni wa kiume ataona na wa kiume, ataanza kumnasihi, kumpa jinsi utaratibu wa kufanya, na hatimaye kuongoza sala ya toba. Hiyo ndio kazi ya uinjilisti. Kila kanisa linatakiwa liwe nayo. Usipofanya hivyo, kanisa litapungukiwa watu. Kanisa tunapofanya uinjilisti, watu wanaongezeka. Biblia inasema mwenye dhambi mmoja akitubu, mbinguni kuna furaha. Mbinguni kuna furaha. Watu wanaacha shughuli zao huko juu za utawala na uongozi, wanamfurahia Mungu kwamba mwenye dhambi mmoja ametubu. Kwa hiyo kazi, usione umesema kwamba safari haikuwa na mafanikio, wamekiri Kristo watu wawili. Hao ni wengi, wala siseme kwamba sikufanya kazi. Furaha mwenye dhambi mmoja akitubu, furaha mwenye dhambi mmoja akitubu, na siku moja tutapaa kwenda naye mbinguni, na siku moja tutapaa kwenda naye mbinguni. Mmoja tu, malaika wanashangilia mbinguni kwa sababu mmoja ametoka katika ufalme wa giza, ameingia ufalme wa pendo lake. Haleluya, haleluya. Amen. Kwa hiyo wainjilisti hata hapa watatengenezwa kwa maana ya kufundishwa, kwa maana ya kuelekezwa jinsi ya kuenenda, kwa maana ya kufanya na kuhubiri neno. Hatuhubiri maneno marefu mafupi, lakini yenye nguvu na uwezo wa Mungu. Kwa sababu hata katika kuhubiri tunafundisha. Naweza kuhubiri dakika 5 kwenye hatari, dakika 5 au dakika 3. Ninaweza kuhubiri dakika 45 kanisani. Naweza kuhubiri dakika 10 mtoni au ziwani, au dakika 5. Na yote Bwana anasikia. Bwana anasikia. Sikio lake sio zito. Ukisema tu Baba, tayari anasikiliza haja ya moyo wako. Wachungaji, reverend, mapasta, pastore, hawa watu ni muhimu sana. Wachungaji hawa ni muhimu kwa sababu ndio wanaitulinda, ndio wanaotuchunga, ndio wanaongoza kanisa, ndio wanasimama kanisa. Mambo ya uongozi na mambo ya rohoni yote yako chini yao. Wachungaji ni wale waliosimamia, kutunza na kuhudumia mahitaji ya kiroho ya kusanyiko la mahali pamoja. Kusanyiko la mahali pamoja ni kanisa. Kwa mfano ni kusanyiko hili. Haleluya.
wanaitwa pia wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa msifikiri ni watu wadogo, wazee wa kanisa, kwa sababu ndio wasaidizi wa mchungaji, si ndio? Na wao wako kwenye nani, njia hiyo hiyo, kesho kuta na watasimikwa kuwa wachungaji. Kazi ya mchungaji ni kutangaza mafundisho ya kweli, mafundisho ya kweli, kuhubiri neno la Mungu na kukemea dhambi, kukemea uasi, kuongoza kanisa la mahali pamoja sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kuongoza kanisa la mahali pamoja lienende sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Namba 5, manabii wanaendelea kuwa muhimu kwa kusudi la Mungu katika kanisa. Kwa nini imekuja hii hapa, imetoka kule imeshuka hapa? Hata kanisani kuna manabii. Haleluya. Amen. Kanisani mna manabii. Lakini nabii aliyoko kanisani, mimi nampongeza kwa sababu ni mtu amekubali kushuka, kunyenyekea, kuwa chini ya kiongozi ambaye ni mchungaji wa kanisa la mahali pamoja. Ukiwa chini ya mchungaji wa kusanyiko, yeye atakufundisha mambo mengi zaidi na utakuwa ni bora zaidi kuliko yule tu anayeshuka kwamba mimi ni nabii, mimi ni apostol. Hana mafundisho, hana utulivu, hajafundisha unyenyekevu, hajafundisha uvumilivu, hajafundisha ustahimilivu. Lazima ukae chini, ukae chini ya miguu ya mtu. Mimi siwezi kukaa chini ya mtu. Unakaa chini ya nani? Kaa chini ya mchungaji ufundishwe. Chini ya mchungaji ujue nini la kufanya, nini la kuenenda na nini si la kutenda. Ukifanya hivyo mwaka mmoja, miaka miwili, kwanza wiki ya kwanza, ukaja wiki ya pili, unaondoka mwenyewe kwa mchungaji wako. Wiki ya 3, mwezi, utajikuta mwenyewe bila kuambiwa badilika. Watu watasema, mbona mwalimu sasa hivi amebadilika? Zamani hakuwa hivi, amebadilika. Mungu anakutengeneza upya. Kama chungu kinapokuwa kibichi, si kinatengenezwa? Unatengenezwa upya. Utakapomaliza shughuli muda kwa muda ukifika, unakuwa umeiva tayari kwa huduma. Huduma ya walimu ni huduma muhimu sana katika kanisa. Huduma ya walimu ni huduma muhimu sana katika kanisa, kwa maana kwamba hapa kuna Sunday school, si ndio? Shule ya watoto ya Jumapili. Makanisa yote ya kiroho yote, karibu yote, tuna Sunday school kwa ajili ya watoto wetu. Wanafundishwa maneno ya Mungu, wanafundishwa tabia njema, wanafundishwa jinsi ya kukaa na wazazi wao, wanafundishwa jinsi ya kuwa na adabu. Mtoto aliyefundishwa na adabu ameanza kutiwa hofu ya Mungu. Mtume dukani, hata kibaki senti 10 atarudisha. Fanya hivyo, nakwambia mama, naomba ili kanunue muhogo, chukua mwanangu. Lakini ambaye hana mafunzo ya sawa sawa, kuna shilingi 10 ilikuwa hapa, mimi sikuiona, chukua pesa. Sikuiona. Lakini yule ambaye ameanza kufundishwa tabia njema ya kuwa na hofu ya Mungu, ya kumjua Mungu, atakwambia mama, ulipokuwa umetoka niliona embe hapa nikapita nikanunua, atasema mwenyewe. Kwa hiyo tuna wajibu wa kupeleka watoto wetu makanisani asubuhi kwenye Sunday school. Walimu hawa wanacheza na watoto wetu, wanaruka na watoto wetu, wanawafundisha maneno ya Mungu, na watoto wanapokuwa, Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hatataka kuwa nini? Mtu mzima. Amejengwa tangu mdogo, anakuwa katika utu wema, akishafika hapa kutaka kumrudisha nyuma hutamweza, kwa sababu misingi aliyojengwa nayo ni misingi ya kimungu, misingi ya kumjua Mungu, misingi ya hofu ya Mungu. Hiyo ndiyo wewe na mimi tunapaswa watoto wetu kuwaleta kanisani. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Kuna wimbo unaimba, naona pendo kubwa kutoka kwa Mwokozi. Nipeni wimbo. Naona pendo kubwa kutoka kwa Mwokozi wangu. Nikame kama maji
Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hapo ndio ilikuwa ni mwisho wa somo la Roho Mtakatifu. Kwa sababu bado tuna safari, ninatoa nafasi ya maswali mawili, alafu tuingie kwenye kusifu na kuabudu. Karibu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Mimi nitakuita mwalimu. Mwalimu, swali langu linasema hivi: mtu anayejazwa na Roho Mtakatifu na ananena kwa lugha, je, anapoongea yeye kwa lugha anaelewa, au kwenye kipindi kile yuko kwenye amejazwa na Roho huwa anachelewa kweli amejazwa? Nimekwisha zungumza, kama utakumbuka, nilisema mtu anaponena kwa lugha hajui ni lugha gani anayozungumza, hata yule wa jirani. Nimezungumza nafikiri. Ndio. Nadhani ulichelewa kidogo. Hata yule wa jirani haelewi ni lugha gani inazungumzwa, isipokuwa ni mawasiliano kati ya mnenaji na yule anayejaza ambayo ni karibu. Mimi nauliza hivi, nafikiri kuna tofauti kidogo na nilivyouliza. Ndio. Mtu yule ambaye amejazwa na Roho na ananena kwa lugha, anafahamu anachokiongea kwa kipindi kile? Ufahamu wake, yani ule mtu anayenena kwa lugha, si ana akili yake ipo. Nimesema mwanzo, mtu anaponena kwa lugha, ananena kwa lugha, akili yake inafanya kazi na Roho wa Bwana yu juu yake, amemjaza Roho huyo. Sijaeleweka bado? Hapo naeleweka. Hapo nimeelewa. Amina. Swali la mwisho. Karibu. Dada, hakuna dada leo? Mpe dada. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui kama nitauliza Ndeoro na hii mafundisho maini hapa tu juu ya mbingu. Kuna mbingu ngapi? Na ingine ulizo juu ya karama, sababu nasema kuna karama 5. Uchungaji ni karama, wala uombaji waombezi wa kuombea watu wengine, kuchukulia watu wengine ni karama, uimbaji ni karama. Umaliza? Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuwa na karama ya uimbaji, lakini anaweza kufundisha uimbaji. Tunapokutana kwenye kwaya tunafundishwa, kwa sababu kuna vitu vile, kuna karama na kipawa. Karama Mungu anasemaje? Karama you've been feasted. Karama nasema ni zawadi. Zawadi kutoka Roho Mtakatifu. Ndio kutoka wewe. Karama ni zawadi kutoka kwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana hata ukirudi huku kwenye ile Wakorintho sura ya 12 inasema tafuteni sana kuwa na karama kuu. Kuwa na karama kuu. Na zaidi ya yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo uimbaji kama nilivyosema ni kipaji. Ni karama sorry. Unajua these two things zinachanganywa kwa Kiswahili. Karama ni
Uimbaji ni karama tu. Na upande mwingine inaweza kuitwa kibao. Asante. Nilifanya hapo jana, nilijaribu kuzungumzia karama na kipawa, lakini tofauti iliyopo ni kusema kwamba kile kipawa nilisema kwa Kifaransa talent, ile ni kitu chenye mtu anaweza ameumbwa nacho, na ile inatoka kwa Mungu, lakini tangu mtu alipoumbwa anaumbwa na ile ujuzi ile. Lakini sasa karama tunaipokea wakati mtu anapookoka, na ni pale Roho Mtakatifu anagawia mtu karama, na shabaha ya ile karama mtu anayogawiwa na Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kujenga kanisa la Mungu. Lakini kipawa wataalamu inaweza kuwa iko pale kwa kusaidia wewe mwenyewe. Nilisema kwa nani? Kwa Tubale katika Mwanzo. Hii forgeron wa kwanza. Tangu ile wakati ile alianza kutengeneza jembe. Hata unajua jembe, ile jembe ya asili. Alitengeneza visu. Na alikuwa stadi katika kutengeneza hiyo. Yenye alitumia pale ni talent. Yenye ameumbwa nayo. Si karama. Amen. Amen. Karama tunaipokea kutoka Roho Mtakatifu kwa ajili ya kujenga kanisa la Mungu. Ndio maana Roho anaigawa huyu hii na huyu hii, na yote kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Mungu. Ni kama vile mwili yetu. Si tuna viungo vikubwa na viungo vidogo. Amen. Mkono, mguu, kiwiliwili, lakini pia kuna viungo vidogo kwa mwili. Ngoromeo, amina bukali katika lugha nyingine. Ni kiungo kidogo. Unaweza kata mguu na utaishi. Lakini wakikukata ile, kale ka kiungo kale kenye kanasaidia kumeza, ukikata ile yote, sidhani kama mtu anaweza kuishi. Sidhani. Na wakati kuna itilafu wa kiungo kimoja kwa mwili unagonjwa. Mwili unagonjwa, hautaenda vizuri. Na kanisa nalo ni hivyo, mwili wa Kristo. Na vile karama zote zifanye kazi kanisani kusudi kanisa lipate kujengwa. Amen. Wale wanaotumia karama ambazo wamegawiwa na Roho Mtakatifu wanazitumia kwa faida yao wenyewe, wanakosea. Iko kosa mbele ya Mungu. Sababu wanatumia ile karama kwa faida yao wenyewe, wanakuwa mkutafuta nani hela, pesa. Ni kosa, ni kutaka kutafuta faida yao binafsi. Sasa palipa kufaidisha kanisa la Mungu, iliyo objective ya Roho kugawa hizo karama kwa watu. Hiyo karama ya unabii, iwe ile ya kufundisha, walimu, iwe ya utungaji, iwe karama gani katika kanisa, ile yote niseme ni kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Kristo, kukamilisha mwili wa Kristo upate kujengwa vizuri.
Unajua kama viungo vyote vinafanya kazi kwa mwili, mtu anajisikia mwili iko bien. Mwili iko bien. Lakini kama kuna shida, unaweza kuona mtu anatembea lakini yeye mwenyewe anasikia abiendeke. Na hiyo ni shida. Na ni vile kanisa lilivyo. Karama uliopewa na Roho itende kazi kanisani kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Nadhani ninaleta tofauti katikati ya kipawa au kipaji na karama. Nasema kipaji, talent, ili inaweza kuwa kwa faida hata yako wewe mwenyewe. Ni ujuzi ambao uliopewa hata kwa pagani wana vile vipawa. Wanatala katika makazi ambazo wanazozifanya na si kwa ajili ya kujenga kanisa. Lakini karama Roho Mtakatifu anaigawa kwa ajili ya ujenzi wa mwili wa Kristo. Bwana atubariki. Asante sana mwalimu. Asante sana mwalimu. Sasa niwakaribishe kwenye somo la kusifu na kuabudu. Naita maabudu, ni kweli tunamwabudu. Somo hili linaweza likawa linaeleweka sana, limezoeleka sana, lakini tuna wajibu wa kujifunza jinsi ya kusifu na kuabudu. Ukimaliza somo la Roho Mtakatifu, ukurasa unaokuja ni ukurasa wa kusifu na kuabudu. Ni ukurasa ndio introduction. Mmefika? Somo la kusifu na kuabudu ni mojawapo muhimu kuliko masomo mengine yote katika Biblia. Kushindwa kujizoeza sifa na kuabudu, sifa ya kiroho, ni kuachilia dhana nyeti ya mwito wetu juu katika Kristo. Mungu amekuwa akieneza huduma hii kwa watu wake. Ishara kamili ya uamsho huu muhimu wa kiroho ambao unaukumba ulimwengu ni kurejeshwa upya kwa kusifu na kuabudu kwa kanisa kama ilivyotabiriwa na Yoeli 2:21 na 23 na 26. Mafunzo haya yamekusudiwa kwa ajili ya viongozi wa kanisa katika mataifa mbalimbali duniani. Ni sala ya moyo wangu kuwa kweli hizi zisaidie kuamsha, kukuza shauku ya wasomaji wengi wa msifuo na maabudu wa Mungu. Hili ndilo analolitafuta Baba na maana ya Mungu. Lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Yohana 4:25. Yesu anatufundisha kwamba katika roho inaelezea kwamba kwenye kiwango ambacho kuabudu kwa kweli kunatokea. Kweli ni za Mungu. Kweli ni tabia ya Mungu. Zaburi 31:5. Alivyofanya mwili katika Kristo. 14:6. 2 Korinto 11:10. Wenye asili ya Roho Mtakatifu. 14:7. Kuabudu lazima kufanyike sawasawa na kweli ya Baba ambayo imefunuliwa katika Mwana na kupokelewa kupitia Roho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Makanisa yetu, moja ya taratibu katika makanisa yetu ya kiroho ni kipindi cha sifa, ni kipindi cha kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu ni ibada kamili. Katika kusifu na kuabudu unaweza ukafunguliwa, katika sifa na kuabudu unaweza ukaponywa. Lakini ibada hii ya kusifu na kuabudu, watu tumeishi kwa wepesi, unakwenda tu, mimi leo niko zangu kusifu na kuabudu, mimi leo nitaabudisha watu, mimi leo nitafanya sio sawa. Biblia inasema kusifu na kuwasha wanyofu wa mioyo.
moyo wako ukiwa katika unyofu, moyo wako ukiwa katika haki, moyo wako ukiwa katika kweli, mkapatikana watu wa jinsi hiyo, watu 10, mkisimama madhabahuni, Bwana, Roho wa Bwana atashuka. Lakini watu sasa hivi, mimi nasema kama mchungaji, baadhi ya washirika wanatusumbua. Anatoka huko alikotoka moja kwa moja madhabahuni kwenye microphone tayari amesha. Biblia ukisoma unamsoma Bwana Daudi. Mfalme Daudi alikuwa ana sifa, ukipiga kidubi anacheza tu namna hii, anamtukuza Mungu. Na Bwana alikuwa anasikia sifa za moyo wake. Anacheza namna hii mpaka ile nguo ya pembeni. Nguo ya pembeni ni hii ya hapa. Hapa. Unajua unapovaa mavazi kunakuwa na nguo pembeni, sio? Hata wakina mama wanapovaa vitenge vyao kunakuwa na kimoja kipande anakiweka. Watu wameharibu maana ya kuvaa kwa Daudi, wanaleta lugha ambayo haipo. Mfalme Daudi alicheza mpaka nguo zikaanguka. Biblia gani inasema maneno? Alikuwa akipiga katika mdundo ule, katika kumtukuza Mungu. Nguo yako ilikuwa ikadondoka, lakini huwezi kuvuka. Katika mambo ya imani, ukishabadilisha neno moja unaweza kubadilisha maana yote ya ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye anasimama madhabahuni kuongoza sifa, awe safi, awe mkosho kwa damu ya mwana kondoo, awe na hakika ana ujasiri wa kusimama madhabahuni. Akisimama madhabahuni wakaanza kusifu, wakasifu, wakianza kuabudu, hali kanisani inabadilika moja kwa moja. Habadilishi mchungaji wala wazee wa kanisa, ni Roho Mtakatifu mwenyewe anashuka, anaatamia lile kundi. Roho akishuka kanisani anaatamia kanisa, yule ananena kule, huyo ananena huku, yule ananena kule, na watu wanakuwa na raha katika Kristo, wanakuwa na raha katika Bwana. Unaweza wana timu nzuri ya kusifu na kuabudu, lakini hawako safi. Utaimba kwa ajili ya mazoea. Bwana hana mazoea. Bwana hana mazoea. Anawataka watu wanyenyekevu, watu ambao wamejitoa kwa utukufu wa jina lake, watu ambao wakilitia jina lake yeye anaitika. Huyo ndiye Mungu ambaye anazungumza habari zake asubuhi ya leo. Unapoliita Baba katika jina la Yesu, anashuka, kwa sababu kuna divine connection, kwa sababu kuna mawasiliano kati ya mtumishi wa Mungu na huyu anayemwita, na Baba wa majeshi anashuka kutimiza haja ya watu wake. Huko ndio kusifu. Akina mama, mabinti wanatuahidia madhabahu. Sina ugomvi na mtu, mimi nazungumza kama mchungaji. Wakina mama wengine wanavaa nguo zisizofaa, anakuja madhabahuni. Kuna mchezo unaitwa sebene. Unajua sebene? Ni wewe ndio ngombani na sebene. Anacheza mchezo usiofaa madhabahuni. Na mchungaji anasema haleluya, anachezea Bwana. Wewe, kila kitu kina utaratibu. Kila kitu kina utaratibu nyumbani kwako. Ukimaliza kula chakula hapa, unaletewa maji, unanawa, unashukuru, unakwenda sebuleni unakaa. Wewe leo ukiambiwa kesho utakuwa madhabahuni hapa, uje umetimia, uje safi, usije umetuvalia nguo za aibu. Wavulana mpo huu mchezo kwa huu mtindo unatoka kwa shetani. Hakuna mtu aliyeokoka na vangu ya. Hakuna. Nasema kama mchungaji, sio kama mwanasema. Acheni mambo ya kuvaa suruali hapa. Unakuta mtu anakuwa namna hiyo. Mtindo gani? Mtindo wa kuzimu. Wacha mara moja. Wacha kabisa. Kijana vaa nguo inayofurahisha. Kijana mtanashati. Kijana kivaa anapendeza, na hata Mungu anapewa tukufu. Unakuta mtu anakwenda kwenye microphone namna hii, ana balance suruali sidondoke. Naona hapana. Vaa mkanda, unaita kwenye mkaba,
Vaa mkaba mzuri kijana, tanashati, unashika mikrofoni yako na mle, unachomoa, unacheza kwa Bwana. Kuna mila na desturi. Sio desturi zote zinafaa machoni kwa Bwana. Sio. Mimi kule kwetu na kibali vile kwa mwaka. Kila baada ya miezi minne nahubiri mara moja. Kila baada ya miezi minne nahubiri mara moja. Kila baada ya miezi mitatu nahubiri mara moja. Kuna kambi moja kubwa Tanzania inaitwa Nyarugusu. Nyarugusu ina wahamiaji. Sisi hatuwaiti wakimbizi kwa sababu hawakupenda kama wahamiaji, lakini inajulikana sana kama wakimbizi. Siku nimesimama madhabahuni, inapigwa wimbo wa kumkaribisha mhubiri. Siku nilikuwa nahubiri mimi, nguo kina mama wamepasua mpaka huko, migongo iko wazi. Nikamwambia jamani, naombeni kitu kimoja, kuanzia leo mimi ndio mchungaji wenu mpaka nitakaporudi Dar es Salaam. Mtavaa navyotaka mimi, ningepo kwenye madhabahu hii msije. Tutaimba Bwana wokovu zipo, si ndio? Na tunabarikiwa na Bwana anatukuzwa. Ukiambiwa una huduma madhabahuni uende umetimia, vaa gauni yako safi, vaa kiatu chako kizuri, nguo ya adabu, nguo ya heshima kwa wanadamu na mbele za Mungu, panda madhabahuni. Lakini mnatuhangaisha, mnakwenda mnashuka nywele zingine mnaweka huko, zingine mnaweka huko, mnachukua kamba mjaza kichwani, sebele ndio inapigwa no way, haiwezekani. Unapomsifu Mungu, malaika wanashangilia na Bwana anakaa katika sifa. Ndio maana watu wanapomsifu Mungu katika roho na kweli, Bwana anashuka. Bwana akishuka anawahudumia watu wake, waliokuwa wagonjwa wanapona, wenye matatizo yanakwisha, kwa sababu Bwana yuko katikati yao. Haleluya, amen. Bwana tusaidie. Hatutaki mambo ya show off. Una show off kwa nani? Mimi nishakuwa mtu mzima sasa, mzee kwanza mmezeeka. Haya, ni vijana ambao hamjaoa mtapata wachumba moja ukifika. Wewe kaa katika Bwana. Mungu atakupa mtu unayefanana naye. Haleluya, haleluya. Sifa zinashika kanisa. Nitakwambia kitu kimoja. Kikundi cha kusifu na kuabudu wakifanya mazoezi leo na kesho, wakautafuta uso wa Bwana, kwa maana ya kutafuta uso wa Bwana, Jumapili wakisimama kanisani hapa, utashangaa ibada itakapokuwa. Utashangaa. Kwa sababu gani? Bwana anashuka, anatamia kuanzia kwenye kona mpaka kwenye kona. Lakini sio mtu anakuja microphone kwa microphone. Tujitahidi kubadilika, tujitahidi kwenda sawasawa na neno la Mungu. Kanisani watu wa kusifu na kuabudu wanabeba ibada. Kwa sababu gani? Uwepo wao wanauvusha Bwana uvute wao. Uwepo wa Mungu unavutwa kupitia sifa. Uwepo wa Mungu unavutwa kushuka kupitia maabudu, na Bwana anafanya kazi na watu wake. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Anotataki nyegoria. Yaani si mwadani mtu yoyote hapa. Wala sina ugomvi na haya, ni mafundisho. Ndio baba. Ili tupone. Kweli. Naona. Tabu wana wakina mama wanambia dada fulani kesho utatuongoza kwenye siku. Utaona anahangaika. Anakwenda nyuma anazishuka hivi, anakwenda kufanya hivi, nguo anabana nguo, anashinda hata kupumua namna hii. Wewe unambania nani? Wewe vaa nguo ya adabu, nguo safi, nguo inayopendeza. Niliwaambia nani kule kwetu kwenye kambi ya wageni. Dada moja ni jasiri, akaniandikia karatasi akaletea. Akaniambia, bwana, unataka tuvae magauni kama overall. Overall unajua vile watu wanavaa tu college. Nguo lazima zikuchonge mwili ndio unapendeza. Unapendeza kwa ajili ya nani? Kaa kule sema za bakuni. Unavaa nguo mtoto wa kike na kiatu hivi. Yaani mpaka kutembea na shingo vile vile. Fanya hivyo kweli tu. Lakini ukienda
mwili haukubana namna hii, unakwenda sawa sawa, unafika unachukua microphone, unasimama, unaanza kutoa nani, kuanza wimbo, tuimbe wimbo namba fulani, wimbo wa kitabuni namba fulani, watu wanabarikiwa. Ndio tena tunasema praise and worship, timu ya kusifu na kuabudu iko safi. Wamezipanga nyimbo, Bwana ameshuka, ametuhudumia, amemgusa na mchungaji, neno limetoka, limejia, limekaa. Kwa sababu gani? Walifanya maandalizi. Wewe utafuta uso wa Bwana Jumamosi, mambo yako sio safi, mambo yako mwenendo wako sio safi, Bwana atashuka na mimi. Hashuki. Roho Mtakatifu anakuja, akidai utu hapa, anashuka, anaondoka. Kila anakuja kifika hapa fai, anaondoka. Lakini kama uko safi, anashuka, anakaa, anakwenda, anakaa, anakwenda, anakaa. Watu wanabubujika katika Bwana, wanabubujika. Alafu hata yule anaongoza sifa kule, wala haangalii tena hata zile alizoandaa. Zingine zinashuka. Kweli si kweli? Ndio. Zinashuka tu. Ni sawasawa hata mhubiri, kama Roho ameyatamia sawasawa, ule ujumbe aliandaa asubuhi, sio huo. Anaweza kaambia tu kanisa, Bwana Yesu asifiwe, niliandaa ujumbe leo kuhusu mifupa, lakini Bwana anasema twende ujumbe huu, kwa sababu kuna mtu huku ndani lazima ahudumiwe kupitia neno la mtumishi wa Mungu. Amen. Kuna connection. Hawa wametusaidia kuushusha uwepo wa Mungu. Mungu ametukazana, ametuzungukia. Na huyu mchungaji ambaye anatuhudumia asubuhi ya leo ameambia ujumbe huu ni mzuri, unanihusu mimi. Lakini katika kundi hili kuna watu wana shida, wanahitaji wapone. Soma kitabu fulani. Tuna na hangaika naye mchungaji papa mpaka anafika. Sasa usisema mchungaji Bwana anafungua makaratasi na kujitayarisha. Alishajitayarisha, lakini Bwana amempa assignment nyingine. Bwana amempa kazi nyingine ya kufanya. Ndio maana anafanya kwa utukufu wa Mungu. Na wakushuhuda, utasikia mtu anakuambia Jumapili ijayo, Bwana Yesu asifiwe, mimi nilipita hapa, nilipofika mchungaji akasoma neno fulani, alikuwa ananisema mimi. Alikuwa anasema kwa ajili yangu mimi. Na mtukuza Mungu kwa ajili ya hili na hili na hili na hili. Nimesamesha pole. Bwana tusaidie sana. Hai, hiyo ilikuwa ndio introduction ya kusifu na kuabudu. Sasa tunakwenda kwenye notice. Huduma ya Kristo ya kikuhani ilitendewa kila aina, ilionyeshwa katika ukuhani wa Agano la Kale. Ameshatimilizwa ishara zake zote, sio zake, ni zote. Yeye alitimilizwa la aina zote. Ukuhani wa Lawi ulibadilishwa ukuhani upya through sifa, chini ya masharti ya Agano Jipya. Kila mwamini ni kuhani wa Mungu. Kila mwamini ni mkuhani wa Mungu. Hatutoi dhabihu za wanyama kama ilivyokuwa enzi ya Agano la Kale. Tunaitwa ukuhani mtakatifu, na Mungu anatuagiza hivi: mtoe dhabihu za roho zilizokubaliwa na Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na ule mstari wa 5. Mojawapo ya dhabihu tunayotoa ni kusifu. Basi kwa njia yake yeye tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake. Waebrania 13:15. Ndio maana nimesema kusifu ni ibada kamili. Usiache kuwahi kanisani ukasema nitakwenda baada ya sifa, nitakwenda wakati wa neno. Kuna vitu muhimu umekosa. Wale wenye notice watasoma zaidi, wale wenye notice watasema ni ibada kamili. Tunampa tunda la midomo yetu, tunasifu, tunaabudu, yeye anatukuzwa. Na ndio maana hata waombaji wanasema, Baba, katika jina la Yesu tumeziinua sauti zetu kukusifu na kukuadhimisha wewe, kwa sababu ni wewe unastahili. Hakuna Mungu kama wewe. Sifa na utukufu zikurudie wewe, kwa kuwa ni wewe unayestahili. Kwa sababu gani? Umemwadhimisha. Haleluya, amen. Ndio umemwadhimisha. Na yule Bwana Mungu wa majeshi, Baba wa mbinguni, akisifiwa anajidai, anasikia raha.
kwamba watu wangu wananisifu, watu wangu wananiadhimisha, watu wangu wananiabudu. Ndivyo ilivyo. Sasa unakuta wanasema msicheze, ibeni tu vitabu vya Waebrania. Pendo la Mungu ni kubwa, msiyumbe. Zaburi 150 anasema tumsifu Mungu kwa kucheza, kwa kuruka, kwa kayamba, kwa matari, kwa zomari, kwa kinanda, kwa kinudu. Tumeagizwa tutumie vitu vyote vivumavyo kwa ajili ya kumsifu Mungu. Lakini tunamsifu namna gani? Hapo ndio kuna tabu. Tunamsifuje? Hivi tumejana, ilikuwa jana, ngoma zimechukua tumemsifu. Asubuhi tumeimba nyimbo pale, watu wamepiga kayamba. Ni sifa, na Bwana amependezwa na sifa. Vitu vyote. Ila sasa kuna madini za siku hizi. Msisifu kama watu wa duniani. Sisi tunasifu kama watu wa mbinguni. Na Biblia inasema tutasifu milele na milele, tutasifu milele yote. Na hata unapohimiza watu wasifu hapo, useme sifu kama hutasifu tena. Sio andiko hilo. Umelipata wapi? Biblia inasema tutasifu milele yote. Milele yote, hakuna mchana, hakuna usiku, hakuna kuungua, hakuna kufa. Tutasifu. Bwana katika kiti chake cha enzi anatukuzwa, anasikia raha, anafurahi, anatubariki. Ndiyo maisha yatakavyokuwa. Siseme hivyo. Sifu kama hutasifu tena. Tutasifu. Sasa wewe utaki kusifu nani? Utabaki hapa? Sio sawa. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hali ya ukuhani wa Agano la Kale. Hiyo neno ukuhani unahusishwa na wale wanaomkaribia Mungu. Heshima hii ya ukuhani imetajwa katika Kutoka 19 mstari wa 22, Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 5, na Ezekiel 44 mstari wa 15 na kadhalika. Sifa tatu za ukuhani. Soma kitabu Hesabu sura 16 mstari wa 5. Tunaona mambo matatu ambayo yanaupasa ukuhani wa Agano la Kale. Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani watakayomkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsogeza kwake. Tengwa kwa ajili ya Yehova. Nikisema tengwa, mnaelewa? Mnakuwa kept aside, na huko pembeni mnatengwa. Mnakuwa ecclesia, mnatengwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, mnatengwa kwa ajili ya sifa za Mungu. Hata shetani na watu wana sifa, lakini sisi huko tulikwisha toka, tuko tumetengwa kwa ajili ya sifa za Mungu. Tengwa kwa ajili ya Yehova. Ni kina nani walio wake? Watakatifu ni yeye aliye mtakatifu. Maisha yako ya utakatifu ndiyo yatakufanya wewe uwe ni miongoni mwao. Maisha yasiyo ya kujichanganya ndiyo yatakufanya wewe uwe ni miongoni mwao. Maisha ya haki na ya kweli ndiyo yatakufanya wewe uwe miongoni mwao. Kinyume nao wewe siye. Haleluya. Amen. Walioteuliwa kumkaribia Mungu, atakayemchagua ndiye atakayemsogeza kwake. Maelekezo ya sifa hizi tatu kwenye vitabu ni kurasa wa pili wa somo la pili. Nafasi ya kuhani imetakaswa, ametengwa ulimwenguni kwa ajili ya Mungu. Hali yake ni mtakatifu, aliyewekwa wakfu kwa ajili ya Bwana. Kila chombo kilichotolewa kwa Mungu kilifanyika kitakatifu kwa Bwana. Lawi 27:28. Huduma na kazi za kuhani kumkaribia Mungu, hii linahusu kila kazi ya kuhani alivyofanya, kwa kuwa ukuhani ulisimama badala ya watu mbele za Mungu. Kazi yao pia huwakilisha kanuni muhimu ambazo kwayo jumuiya nzima ya agano ilitengwa wawe. Kikundi kilichoundwa na kutengwa. Taifa takatifu ni watu au ni timu maalum. Ufalme wa makuhani wa Mungu. Yote utayakuta 19 Kutoka mstari wa 4 mpaka wa 6. Watu kuhani alikuwa anatenga kikundi cha kusifu na kuabudu. Hawa wametengwa kwa kazi fulani, na hawa wametengwa kitu fulani.
Kwa hiyo swala linapofika la kufanya shughuli la kusifu na kuabudu, kila kikundi, kila kitengo kinasimama kwa nafasi yake. Wajibu wa watu wa Agano Jipya. Agano Jipya limeeleza wajibu ambao Mungu ameuhitaji kwa watu wake wa Agano Jipya. Watu wake wa Agano Jipya, Mungu amehitaji wewe na mimi, tumetengwa. Wewe na mimi ni kanisa, ni eklesia. Eklesia ni watu walioko kanisani waliotengwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, waliotengwa kwa ajili ya Bwana. Ndio maana mtu kama sio mtu wa kanisa, kanisani hawezi kuingia. Hana ujasiri wa kuingia. Mimi nakungoja nje hapa. Njoo tu, hakuna ingia huko kwenye kanisa lako. Mimi nitasubiri nje. Wewe unapokuja kanisani umeteuliwa kwa ajili ya Bwana. Ni budi tuwe watu watakatifu. Utakatifu ni muhimu kwa ajili ya ushirika na uhusiano mwema na Mungu. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu hakuna ambao atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Jitahidi kuishi maisha ya utakatifu. Jitahidi kuwa na amani na watu wote. Biblia inasema bila hivyo Bwana hutamwona. Lakini ukiwa na amani na watu wote na huku maisha yako yakiwa utakatifu, Bwana hatakupungukia. Kumkaribia Mungu na kutoa dhabihu za Roho. Ukuhani takatifu, mtoe dhabihu za Roho zitakazokubaliwa na Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo. Waraka wa kwanza Petro 2 mstari wa 5. Tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iungamayo jina lake. Unaposema, unapoimba, unalitaja jina la Yesu, unamuinua Kristo, unaliungama jina la Kristo, unaliungama jina la Yesu. Kwa hiyo lazima unapompa Mungu dhabihu, unainua sauti kwa ajili yake. Kanuni muhimu za kusifu. Kusifu ni nini? Kusifu ni tabia asili ya kitu chenyewe kinachoitwa kusifu. Kusifu kwa kweli kunakuwa ni nini? Ni sehemu gani muhimu zinazohusika? Hebu tuyaangalie maneno katika Agano la Kale ambayo yanatafsiriwa kwa sifa ili tuweze kugundua kuhusu maana yaliyokusudiwa. Halal, neno linalotumika hapa kwa ajili ya kusifu katika Agano la Kale, maana yake ni kutoa sauti. Ndio maana tunatumia vyombo vinavyotoa sauti. Tahila, nyimbo za tenzi, ni budi ziwe waziwazi. Ni budi ziwe waziwazi na ambao huwezi kukosea. Fahamu nyimbo za sifa kwa Mungu. Tunatakiwa kujivunia kwa ajili ya nyimbo hizi na maneno ya muziki. Shaba, hii yana maana kwamba kupiga kelele, sauti ya shangwe, kuadhirisha ushindi. Kusifu ni lazima kila wakati kuwe na sauti kubwa na pia njia yoyote inayofaa kumsifu Mungu. Zaburi ya 47 mstari wa kwanza inasema, enyi watu wote pigeni makofi, mpigeni makofi, kelele za shangwe nyakati hizi zinazotokeza. Usiwe mvivu, kelele yako ya sifa na iwe ya kuvuma. Tunasema hata kanisani kwetu tuna slogan inasema, sifa za Bwana zivume. Tusema zivume, sifa za Bwana zivume. Maana yake tunapomsifu Mungu tunatoa sauti, tunatoa kelele. Watu wanapiga vigelegele, akina mama wengine wengine ngoma titi, anayepiga keyboard anagonga, ni sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi lazima tuzifanye kwa ajili ya Mungu, tuzifanye kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Kusifu, baraka
na vikwazo. Vielelezo kutoka kwa maandiko. Baadhi ya maandiko yafuatayo ambayo yanaonyesha utaratibu huu. Amosi 5 mstari wa 8, 9 mstari wa 6. Mungu ndiye aitaje, Mungu ndiye ayaitaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi. Zaburi 147. Mwimbieni Bwana kwa shukuru, mwimbieni Bwana wetu kwa kinubi. Huzifunika mbingu kwa mawingu, hutengeneza nchi mpya na kuyameemesha majani mlimani na kadhalika. Katika kipindi kijacho, miaka 1000 ya utawala wa Kristo hapa duniani, watu wote duniani watahitajika kumwabudu Yehova. Iwapo watashindwa kufanya, Mungu atazuia mvua kwa taifa lao. Tena itakuwa ya kwamba mtu yeyote wa jamaa zote zilizoko duniani asiyekwea kwenda Yerusalemu ili kumwabudu mfalme Bwana wa majeshi, mvua haitakunya kwao. Hiyo ni mfano ambao tunajielekeza kwamba enzi zile watu walikuwa katika kuabudu lazima waende. Ni hata kama ilivyokuwa kanisa la kwanza, matatizo yote yalikuwa lazima yapelekwe Yerusalemu. Lakini kanisa kwa sababu limeendelea kukua, watu mambo mengine tunafanya wenyewe kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Zaburi 33 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema, mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki, ninyi mliomo watu hapa mna haki mbele za Mungu. Mpigieni Bwana vigelegele, kusifu kunawapasa wanyofu wa moyo. Mshukuruni Bwana kwa kinubi, kwa kinanda, kwa nyuzi 10, muimbieni sifa. Kwa hiyo Bwana anahitaji kuimbiwa sifa. Bwana anahitaji kusikia sifa za mioyo yetu kutoka kwetu. Bwana anahitaji kusikia vinywa vyetu vikitoa sauti kwa utukufu wa jina lake. Ndiyo maana nasema tumuimbie sifa. Kwa hiyo kusifu ni muhimu katika kanisa, si ndio? Kusifu ni muhimu katika kanisa, lakini katika kanisa, katika kusifu lazima tuwe na kanuni na utaratibu mzuri ambao unamtukuza Mungu zaidi. Haleluya, amen. Zaburi 149 mstari wa 6, Biblia inasema, sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mikononi mwao. Upanga mkali ni neno la Mungu, lakini sifa ni jinsi tunavyoziinua sauti zetu kumsifu Mungu. Sifa na upanga kuwili, mstari huu unaelekeza kazi ya Mungu, kazi ya mcha Mungu katika njia mbili: kuabudu na vita ya kiroho. Hamu yetu kumsifu Mungu ni lazima iendane na hamu kubwa ya kuupinga ufalme wa shetani na uovu wote. Ukifanya kusifu na kuabudu, tukisifu nyimbo 6 hivi, nyimbo 6, alafu tukaja tukiabudu, tukisifu nyimbo 5-4 hivi, alafu tukasifu nyimbo kama 3-4 tena, alafu tukianza kuomba, hali itabadilika. Wewe kama sio mtu wa rohoni, unaweza kuona ni mambo ya kawaida. Sasa wanaomba wamalize. Hapana. Tumesifu, tumeabudu, tumemaliza kuabudu. Wakati tunasifu, Roho Mtakatifu tayari alikuwa yuko katikati yetu. Roho Mtakatifu tayari alikuwa ameshika vyombo na wanaotuongoza. Roho Mtakatifu tayari alikuwa anatuhudumia. Kwa hiyo tutakaposhusha maombi, tunakuwa tumefunika, Bwana anaanza kuhudumu zaidi na zaidi na zaidi. Biblia inasema kipindi kile hekalu lilijaa mpaka makuhani wakashinda kuhudumu. Kwa sababu gani? Roho wa Bwana alishuka, nguvu ya Mungu ikaonekana, watu wakahudumiwa kupitiliza na Bwana akajitukuza. Haleluya, amen. Zaburi 150 pale chini kidogo, mstari wa kwanza, Biblia inasema haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake. Kumsifu Mungu kwa kweli
Kumsifu Mungu kwa kweli hakutegemei kanisa tu. Ukisoma mstari wa pili, mstari wa kwanza, mstari wa pili na mstari wa sita, hapa maana yangu ni kwamba kusifu sio lazima tusifu tu kanisani. Hapo mnaita mkunga. Mkunga si mnajua? Kuna jamaa wanashinda na watu gani wanaita mkunga. Mkunga si wanafanya hata chini ya mti. Watu si wanafunguliwa, watu si wanaponywa. Kama mkunga ni mahala popote, sifa ni mahala popote, ibada ni mahala popote. Sio kwamba kusifu na kwa lazima kwenda kanisani. Mkishakutana wawili, yeye anasema wawili watatu wakikutana kwa jina langu niko pamoja nao, si ndio? Basi atashuka tu, atakuja na atatuhudumia. Kumsifu Mungu kwa kweli hakutegemei kanisani tu. Tunaweza kumsifu Mungu katika ukweli pale tu tunapoona ukuu wake mkamilifu na wema wake, na kukumbuka na kutafakari yale yote aliyofanya katika uumbaji, katika ukombozi na katika maisha yetu binafsi. Kwa njia hii kuwa matokeo yenye nguvu ya moyo huonyesha furaha, shukurani na hamu ya kuwa na ushirika na Bwana wetu, kwa kuongeza kumsifu Mungu kwa nyimbo zetu na vyombo katika kanisa. Mimi nimekwenda Mozambiki. Mozambiki watu wanasifu lakini hawana vyombo. Makopo sinanya kopo hizi lactogen za kuwekea maziwa. Wanagonga kopo. Lakini Bwana anatukuzwa. Na wamezoea kiasi ambacho wanajua hata jinsi ya kugonga lile kopo. Linakwenda sawa sawa na timu ya wimbo. Hatuna keyboard, hatuna mambo makubwa. Tunamsifu Mungu na zana tulizonazo. Tutamsifu na ngoma. Bwana atafungua mlango, tutapata keyboard, tutapata magita, na mwisho wa siku tutakuwa tumekamilika. Sio hatuwezi kusifu hatuna ngoma, hatuwezi kusifu hatuna keyboard. Kusifu ni kusifu. Sifa. Zaburi 9 mstari wa kwanza mpaka 2. Biblia inasema nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitasimulia matendo yako makuu. Matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Nitalimba jina lako wewe uliye juu. Tunaposifu tunamwinua Kristo. Tunamwimba Bwana Yesu, tunamwimba Bwana Mungu, yeye ambaye anastahili, yeye ambaye hakuna Mungu kama yeye. Yeye ambaye ni Mungu wa kweli. Yeye ni Mungu wa baba yetu, Yesu Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Huyo ndio tunayemsifu. Na katika kufanya hivyo Bwana anatuhudumia. Bwana anatuonekania. Bwana anaonekana. Umuhimu wa sifa. Hatuimbi sifa tu kwa sababu tunaimba sifa. Tunaimba sifa, tunafanya sifa kwa sababu kuna himu wa kusifu. Watoto wadogo mkuja kanisani mara moja, mara mbili, mara tatu. Ukimsikia naimba wimbo aliosikia kanisani, mwite, hebu njoo, pita njoo, atakuja. Hebu nichezee walivyokuwa wanacheza kanisani, wanaimba, ataimba. Na kwa sababu hana zana, unasema po. Unauza hiyo po nini? Hiyo ni kinanda hicho. Naye anatoa sifa zake. Hebu nikuambie kitu kingine. Asubuhi ukiamka alfajiri, ndege wa angani. Si unasikia huyo anapiga kelele hii, huyo anapiga kelele, si ndio? Zile ni sifa. Wanamtukuza Mungu, wanamshukuru Mungu. Leo ni siku njema ambayo Bwana umeifanya. Tunaomba ulinzi wako usitupungukie. Tukapate chakula, ukatuepushe na maadui wetu wanaotupiga mayo kwa ajili ya kupata vitoweo. Lakini wewe Bwana ni Bwana wa sifa. Ndio maana tunazinua sifa zetu ili upate kusikia sifa zetu zipate kukufikia sifa. Sasa wewe mtu unaamka asubuhi, hata ukiamka asubuhi uombi kwamba Bwana nakushukuru kwa sababu nimeamka salama. Unaamka hiyo.
mbele kwa mbele. Turudi kwenye utaratibu wa kawaida, si ndio? Bwana Yesu atusaidie. Bwana tusaidie sana. Sifa, umuhimu wake, mara nyingi Biblia imekuwa ikihimiza watu wa Mungu kumsifu Mungu. Tumesoma maandiko yale yaliyopita, kurasa ambazo tumezipita. Waandishi wa Agano la Kale walitumia maneno matatu ya kumsifu, maneno matatu ya msingi kuwaita Waisraeli kumsifu Mungu. Neno yada, wakiwa na maana kutoa shukrani. Kutoa shukrani. Na unapomsifu Mungu, unapomshukuru, watu wamefikiri kwamba shukrani lazima upokee hata afya anayokujalia. Hata afya, kuna watu wako hospitali sasa hivi wana madripu. Kuna watu sasa hivi wako mochwari. Kuna watu sasa hivi wana masindano. Kuna watu wana hivi. Wewe ni nani ambaye unakula viazi, unakunywa chai yako na uji, una afya njema na maziwa unakula? Kumsifu Mungu kuna kugharimu kitu kiasi gani? Wewe mshukuru Bwana na kushukuru hata sasa umenisaidia. Bwana na kushukuru hata sasa unanibeba. Bwana na kushukuru kwa sababu hata sasa afya yangu imetegemaa. Bwana na kushukuru kwa sababu unanilinda, unaniozea yaliyo mema. Bwana na kushukuru kwa hii na hii na hii. Na kushukuru kwa ajili ya mke wangu, na kushukuru kwa ajili ya watoto wangu, na kushukuru kwa ajili ya familia yangu. Bwana, endelea kuomba ulinzi kutoka kwako. Watu wanaona kama nakutachelewa, basi utachelewa kitu fulani. Sifu, shukuru ili Bwana aweze kusikia haja za Mungu. Haleluya. Somo la kusifu na kuabudu ni muhimu katika masomo mojawapo yaliyokusudiwa. Kushindwa sifa na ibada safi ya kiroho ni kuachilia dhana nyeti iliyosahauliwa. Kushindwa sifa na ibada safi ya kiroho ni kuachilia dhana nyeti ya mwito wetu wa juu katika Kristo. Huduma hii imekuwa ikirejeshwa upya ndani ya kanisa na Mungu mwenyewe. Uamsho huu wa kiroho ambao upo pote duniani ni kurejeshwa upya kwa kusifu na kuabudu kwa kanisa kama ilivyotabiriwa na nabii Yoeli. Makanisa sasa hivi, hata kanisa lina watu 10. Peleka kanisa moja wanapiga vinanda, wanapiga matarumbeta, alafu wameweka connection fulani, moshi unakuwa mwingi. Jamani, hatari. Kwa ngazi yao ndio vile, lakini ngazi yangu napiga ngoma na Bwana anashira. Bwana hana upendeleo. Wewe mwabudu, tutamuona kata kwa kumi. Lakini ukisema kwamba mimi kitu ni kelele kwa watu, si utaratibu, hapana. Yeye anataka sifa. Mungu anapenda kusifiwa, na akisifiwa atakuhudumia. Wimbo wa kwanza wa Biblia ulioimbwa baada ya wana wa Israeli kuvuka bahari ya Shamu ulikuwa ni wimbo wa sifa na shukurani kwa Mungu. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 2. Musa aliwaamuru wana wa Israeli kumsifu Mungu kwa wema wake kwa kuwapa nchi ya ahadi. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na mstari wa 10. Wimbo wa Debora, wimbo wa Debora hasa uliwaita watu kumsifu Mungu. Waamuzi 5 mstari wa 9. Hamu ya Daudi ya kumsifu Mungu pia imeandikwa katika historia ya maisha yake. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 4, mstari wa 47 na mstari wa 50. Mambo ya Nyakati na kuendelea utasoma. Na katika Zaburi aliandika Zaburi 9, Zaburi 18 na nyingine kwa ajili ya kumsifu Mungu. Waandishi wengine pia wa Zaburi wanawaita watu wa Mungu kuishi maisha yao katika kumsifu Mungu. Zaburi 33, Zaburi 46 na kuendelea.